anyway. Scratch card, we sine kwa tua, atinye jesu ile, nye sertani we. Scratch card, we sine kwa tua, atinye jesu ile. Tingala dama gawanga bungu tabe dengo lenji we. Tingala dama gawanga bungu tabe dengo lenji we. Your heavenly Father in the process. Kupamoja, you have a Father who is? Yes, so inaweza kuwa your earthly Father nakufail. But nataka niwaambie about a Father that will never fail. I want to receive this Jesus. Anasema kujeni mlio sunguka. He wants to give you rest today. Anataka kukupa pumziko. I want to pray for you. Nataka nikuombe. Those want to receive Jesus Christ, raise your hand. I want to pray. Wale wanataka kupokea. Raise your hand. I want to pray for you. Nyosha mkono nataka niombe. Can you say this prayer, Baba, katika jina la Yesu? Siku ya leo nimejitambua kwamba mimi ni mtenda dhambi. Na siku ya leo Bwana, nimekuja kwako. Kutubu dhambi zangu. Toa jina langu kutoka kitabu cha wafu na uweke jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kwako shetani, nimekukataa na matendo yako yote. Kuanzia sasa mimi ni wa Yesu. Kuanzia sasa nimeokoka na nampenda Yesu.